And you're the person who had to stay with a cobbler, mshonaji viatu, for almost 15 years. Ndio upate njia ya kukua Germany na makaratasi. Ati wewe unakuja hapa ati unaongelelea watu juu ya kukua refugee. What are you talking about? Eh? Ati unajifanya ati wewe ndio uko na vitu za kuongelelea juu ya watu. Jacqueline. Na unaona ama Jacqueline ni wezi? Huyu Jacqueline mwingine ni mwizi, jina yako ni Jacqueline, my friend. Jacqueline Odongo. That is your name. Not Rosaline. Rosaline is the name you used while you were deported and went back to Germany. So don't think that you are a person when you unafaa kuwa tunaaddress watu, ati unaongelelea watu, ati watu wako stateless, watu wako sijui nini. Yet you were without papers for such a long time, you had to live with a cobbler. Hala? And you are here talking about other people and their status. Yeah? Wewe sahi hata immigration Germany ikiangalia vizuri hiyo kesi yako, my friend, you can be in a very hot soup. And those are places that I can go to, let me tell you. And I've told you, you need to do research on me very well. Unafaa kuenda pole pole ufanye research, you know what I'm capable of. Hey, mimi usinicheze. Mimi naweza nikakukanyaga mpaka ushangae. Wacha hizi vitu unakuja hapa kuita watu eti kuma ya mama ya mtu sijini. That is nothing. Mimi nitakukanyaga mpaka unapandishwa ndege unarudi nyumbani. Me don't play with me. I've told you. Me, I play a very different league. Mimi nachezanga ligi ingine different. Sio hii yako. Siwezi. Wewe bado unaokotana na matakataka ati unakuja kwa live unadarana na mtu mapengo, an ex-convict. Mtu ameishi jela in and out ati because you think that is something that will hurt me. That is a person we have wished to die, jamani. And I'm telling it to you here. Siwezi nikakudanganya. Kuna mara mingi nilikuwa napata simu nyumbani na ngoja naambiwa amekufa. Eh, tuzike ishe, because that was the secret and the embarrassment in our family. Ati that's the person you are coming to tell me ati ulikuwa nataka kunidunga na mkuki. And I've always told you, you pick the gravel because you are low class, you are cheap. Umesikia? You don't know how to choose your weapons. And I've told you, if you really want to hurt me, you really need to touch the cream de la cream of that family. You really need to. Na nimekuambia eta leta Roy sasa anicharaze. Nasikia mnasema mnataka kupanga na Roy mnicharaze. Mlete sasa. Unasikia? Kuja rakaraka na yeye. Mpigie simu ufungue live saa hii. Mcharazane. Mimi nimemwambia I don't deal with petty, stupid stuff that he back and forth ati kuma ya mama ya mutu. No, what the hell? Na utafute matusi mapya tafadhali. Tafuta matusi mpya because hiyo hata hii ni moja. Yani you only have one thing to say all the time. Wama unataka ni kuupdate matusi. Hmm? Anyango Stunya. Jacqueline Anyango Stunya. Unataka ni kuupdate matusi? Ukuwe na matusi mapya? Unajirudia sana, tumia matusi mapya sasa. Mesikia? Nikupatie dictionary. Because wacha ni kuambie kama ni matusi, mimi ninaweza nikakutusi mpaka watu wenu wawani, wote mpaka wenye walisha kufa watamka. Unafikiria ti wewe ndio unajua matusi peke yako? Anyaloya, anyaloya, nyi. Hey, Jacqueline Situnya. Anyaluya, nyimokdik, yud kataka miketewi. But because you've decided that you're going to be trading and you're trying to confront me, unataka tuendane na wewe, sindio? Hey, Jacqueline Situnya. My dear, we are going to work together very, very well. So,
Usikue na matusi moja, ati unakuja kuongelelea Mboro, siji unaendelea nini, ati unaongelelea Kuma, mara unaongelelea Nyege. Please, ninajua uko na ule nani, ule shimel mwenye ana mark register ya watu wenye wametombwa kwa TikTok. Tafadhali. Please update matusi yako. Wacha kutumia matusi moja. Eh? Anyango stunya. Don't use only the same things. I need you to update your album. Now update vitu zenye unatumianga hapa za matusi. And I'm reminding you that we made you. People make you. People build you on TikTok. Matusi za Koinange. Najua alikuwa amezoea hizo because unajua yeye ni mtu mwenye alikuwa anauza Kuma. So, hakuna matusi ingine yenye anaweza akasema. Kama asipoongelelea Nyege na Mboro na Ukame, that is all. Unaona? Hiyo tu, but I don't blame you, naelewa. Unajua, mtu akiwa anatobana mpaka na familia, ni nini tena ataongelelea? Nothing else. Hmm? Nini? Una jeep ya dada. Update yourself. Mimi I'm very prepared for you. Mimi nimekuambia I will sit in my corner as I wait for your next moves. As currently, unajaribu. Maybe uko at 0.5 out of 10. You need to try harder. Keep trying. Endelea kabisa. Unajua, mwizi. Anyango jakuo. Situnya jakuo. Mwizi sugu wa TikTok. Lafu unakuja hapa kujifanya ati unafanya sarcasm na kumove. There was no sarcasm. You were testing the waters to see if people can actually send you money. That is what you are doing. So don't pretend ati tunafanya mchango. Sijui nini. Hakuna. You are coming to test the waters to see what people would say. But we are here. Hakuna mchango utafanya kwa hii TikTok, I can assure you. Ukiweka tu namba hivi, personally, I am the one who will be dealing with you. Achana na 333. Mimi ndio nitakuwa na deal nayo. Nimekuambia. Takuwa na deal nayo personally, mimi mwenyewe. Because you have drawn those lines and we are going to go through them. Hi Shanikwa. Yani nimeona hii takataka ya hii chokora ya Germany ati inakuja hapa ati kusema ati Anakush, sijui, you know, that is the reason why Diana is having a problem with Boskan. Bitch, shut up. Now you are seeing that was a problem with Boskan, really? Ati you are even making comparisons with my issue and my case with my child, with what has happened to your child who's a grown adult. And you've never talked about it anywhere. Until now you're finding the reason to make those comparisons. Taka taka hii. Bloggers have sustained you. Bloggers have given you visibility. That is what has happened. And that is why they are here. Umesikia? So don't ever think that you exist without the bloggers. Wewe ulikuwa umesha kufa. Kama ingekuwa hao mabloggers, nani angekujua? Kama si hao mabloggers, na wewe kutaja Kuma kila siku na Kuma yako kuwa kwa internet, nani angekuongelelea? Unaletanga watoto wako hapa kila siku. And by the way, if you have a minor child, it's your responsibility to make sure that your child is not on TikTok. It is not Ankush's responsibility. Wewe mwenyewe ndio unafaa ku make sure mtoto wako hayuko kwa TikTok. Wewe mwenyewe, if you have a minor child, community standards for TikTok are very clear. You are the one to take care of your child who is a minor. And you are supposed to monitor what they do on TikTok. It's not anybody else's responsibility. And wewe mwenyewe, ati watoto wako wasikue blogged na wasikue posted, lakini sasa ile wako na game, unataka watu wa share posters na watoto wako. Ulikuwa unatengeneza magames hapa na watoto. Una share everything na watoto.
unaleta watoto hapa kwa kamera ukidiscuss mpaka mboro ya Big Daddy. Alafu sasa sahi unajifanya ati you are now feeling so bad about your child being brought on a blogger's blog. Come on, bitch, sit down. Shut up. Unaleta watoto ukiombaomba hapa kila saa. Unaleta watoto hapa hata ukiwa ukisema tu uko in love sijui na Masaki. Unashikwa unadarwa mbele ya mtoto wako Sara. So ulikuwa upo unadarwa ati content. Unadarwa, unashikwa, unatongozwa mbele ya mtoto. Alafu unajifanya hapa ati now you are the one setting moral standards while you do all the gravest and the sickest things in front of your children. Ati sasa unajifanya ati kuna vile blogger amekuhat na watoto. Bullshit. Ala? He? You're just a classless idiot. Mimi nimekuambia, you've opened this gate. And my friend, there is no closing it. We are going to walk through these gates. These gates that you've opened, we are going to enda nalo one by one mpaka tutamaliza. And I am glad that you are the one who has declared I'm your enemy. So we are going to do things as enemies moving forward. Don't you forget that. Sawa. And me, when I come for my enemies, I make sure they go down to the ground. That is how I operate. Akunanga kitu ingine miufanya. You declared yourself my enemy, my friend. I will be going to the ground. And by the way, keep this on record. I do not have a problem with you funding Nelly or Roy. Those are people who actually need that money. And I'm so glad you've given Nelly the visibility that she does want and is necessary for her on TikTok. Guys, 915 people samaki ni kwa Nelly Noel. Msisahau. That visibility was important for Nelly's business. So thank you for doing that. Sawa. Now I'm gonna make it clear to you. If you really, really want to come for anything, or if you wanna touch me, my friend, you gotta look for the cream de la cream of my family. Wacha kutafuta chokora kwa familia bwana. Uyo wewe mchukue kabisa, hata ukipenda uende, tunaweza kukupatia mpaka land. Yani ukae tu uko na yeye, yani mjenge. Umesikia? Naweza kukupatia mpaka land for free. Ujenge nyumba hapo ukae hapo na Roy. Juu ile aibu umetutolea wewe. Hey! Ewe, umetusave. You've saved us. Imagine kama mtu alipigwangwa na mob justice akapoteza meno yake, alafu unapata mtu tu amekuja from nowhere anakuja kumreplace hiyo meno. Huyo si ni mtu amefunika aibu kwa familia yenu? Mtu alienda kuiba simu akangolewa meno. Alafu unapata mtu mwenye ameamua kujitolea kufunika hiyo aibu. You are sanitizing bwana. Wewe unafanya sanitization na hiyo ndio kazi nilikwambianga unafanyanga from kitambo. Kazi ya kupanguza mavi. Unapanguza mavi, mali kuna mavi unaenda unapanguza. Inakuwa safi because you ni kama kijakazi, unajua? You go for the lowest because you're classless. You pick the cheapest in the block. That is what you do. That is what you're born for, and that is why even the men that you associate with they are the lowest in the society. Watu wenye hata waheshimiki. Unaokota takataka, society rejects. Because you clean up the messes that people have left behind. That is what you do. So please, by all means, keep cleaning. We need you to continue doing the dirty work because we were so tired of it. Imagine mtu kuachwa na wanawake watano. Ata, he, na kuambu,
Na kuambia tulienda mpaka Kuria kwenda kutafuta mwanamke mwingine mzee wa 49 years. And imagine that those were the days when I was still in Kenya. Tukaenda huko kulipa ng'ombe akuje at least akae. Imagine a woman in the village in Kuria could not even stay even after we paid her. And then you show up. Oh boy, oh boy. Two thugs in a pod. That is actually your match. So it's important for you to sustain and continue with that content because it's very, very good for actually you have sanitized. Tulienda uko kwa vichaka uko kutafuta. We did. And it's true. You are a perfect match because both of you are alike. Both of you are two corns in a pod. Mko tu sawa. Alishindwa, my dear. Mkuri alikaa sijui 1 week. That's all. Akatuambia we cannot continue. I cannot continue. Hmm? Reject, my dear. Hey, mimi nimefurahi bwana. Zuma simu unapigiwa mara ameokotwa Kajiado, mara ameenda akaiba simu sijui wapi kwa klini ya changa. Mara wewe sasa wewe chukua hiyo usukani hata na wewe. Beba hiyo. Beba hiyo mzigo. Ati wewe pia siku hizi uko hapa unaambia watu vile unaenda Kenya na unaenda Kenya kwa sababu watu wamekuchangia pesa. Without people you would not be going to Kenya. Without michango za watu haungekuwa unafika Kenya. Nani angekufikisha Kenya? Nani angekufikisha Kenya kama si michango za watu hapa? People fed you, people actually put money in your pockets. Ati umekaa chini unasema Your sister, she wants to be like me. She wants to be like, who wants to have a mouth the size of Lake Victoria? Who wants to have a mouth the size of Lake Victoria? Ging'onyi mayuareka bilada uchot malaika. Nani? Eh? Nani anataka kukua kama wewe? Wewe pale popote unapita nilikuambianga kuma yako wewe naimba. Nitambe, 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 nitambe. Who wants to be like you? Nani? You keep on calling people wako na nyege na wako desperate, but look at the low places that you go to get men's attention. Ati wewe pia unaongelelea watu juu ya nyege. Hala? Na kila mahali unapita, yani ukiona tu hata mwanaume kuma inaongea. Hmm? Nitaume, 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 siku, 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 siku. Useless. And you couldn't even hold yourself. You even had to do it online with someone mwenye hata ufai kufanya na chochote. Ati wewe pia unaongelelea nyege za watu. Ala? Mimi usijaribu kunitusi my friend. Mimi ninaweza nikakutusi mpaka watu wenu waamke kukuongelesha. Nimekuambia. Don't ever. Me, I've told you, you're one of the low class women I've ever met in my life. Yani, in my entire life, I have never met anyone that is low class, classless. A braggart with nothing between her ears. A thief. A common TikTok thief that stole money from people in the name of feeding old men in the dark. Ati unaenda kulisha wanaume wakubwa wazee kwa giza usiku.
ati niko na project, niko na organization, my friend. Hata hao wanaume walikuwa na bahati ya kutombana nao. I wonder how you escaped that. Tunakuja hapa kujifanya the way. Me, I have a big heart. Which big heart do you have? Which big heart do you have? Ati we pia ulikuwa nafikiria you have the courage to come and tell me. Ati if you address your family, nani alikujanga katuambia familia yake walikufa na ukimwi, sini wewe? Siwende ulikuja Facebook ukaambia watu vile wazazi wako walikufa na ukimwi. Siwende ulikuja Facebook ukatuambia vile babako na mamako walikuwa wanapigana. Kwenu si watu walikuwa wanapigana mpaka atamgeza kulala kwa nyumba. Sini wewe ndio ulikuwa unakuja hapo kusema? Is it not you? Are those not your family things? Ati wewe pia unakuja hapa ndio unataka kuniambia anything about family. Wewe si ndio ulikuja hapa kutuambia vile nyanyako aliwaibia land? Is it not you? Ati wewe sasa umefika point ya kutuambia vile tunafaa kuhandle family issues. Hala? Wewe ndugu yako anatafutuanga huko Kariobangi saa anawachanga bills za mapombe kwa maba. Your brother in USIU. Ni mlevi, si wende umsaidie? Onjut tulijua wapi?